Paulo na Sila waliomba. Paulo na Sila waliomba. Milango ya gereza ikafunguka. Milango ya gereza ikafunguka. Kwa sababu ndoa zingine hapa ni kama jela. Hakukosea ukisema ndoa ni pingu ya maisha. Nini? Nimechoka kutukana mbele ya watu. Ah, wewe unaenda. Ni sorry. Bibi yangu ni kama aliamka na mguu wa left. Wacha nimuongeleshe kidogo. Alafu tutarudi. Please don't come back. Tafuta tu drama na Mama Johnson, ndio? Sasa nimefanya nini Mama AJ? Wachana na kijana wa wenyewe, aende campus. Mi sitaki drama. Anatusaidia tu kuchinja kuku. Sasa hata drama imetoka wapi? Jaga wa shamba, hawiki mjini. Kukuruku! Mama AJ, sasa hizo ni gani tena? Msichana, house girls wa Nairobi wanakuanga na sifa zimeenea mashambani. Tafadhali, mimi sitaki drama.